Today let me introduce you kwenye mapishi ya samaki. Sasa tumeanza na kitunguu saumu, carrots umekata ndogo ndogo, bamia na nyanya chungu. Unakaanga hapo for a while. Alafu unaongeza tomato. But tuna chef mkuu, yani tunajifunza, you know? Going down. Kwenye mahoteli makubwa makubwa mashefu wanakuaga wanaume. Kwa hiyo hapa na mimi leo nina special chef, ila hamtamuona kwa leo. Mtasoma namba. And then you can add tomato puree after that. Okay. You share the tomato, but like a tomato puree, very little. After that, you have koroga. Nasikia harufu ya vitunguu saumu, vitunguu. Bamia zimeshaanza kuiva. I'm gonna stop for a minute. Now we are adding fish. Hapo tulishakaanga mpaka yani vinakaribia kuiva, afu ndo naweka sasa samaki. Samaki hawa wamekaangwa, ni aina ya okay, I forgot the name, don't worry. Lakini you can see walikuwa tayari wako bait. Alafu una koroga na hii sosi yetu, ili unapakaza hapo hivyo, inakuwa something good. Holding the phone, that's why I cannot. But it smells so good. You add a bit of water. Because we are making a stew. Thank you. We'll let it boil a bit and then I'll come back to you. Hapo tumeshakoroga, tunaiacha ichemke kidogo, alafu tunaweka nazi. Alright? Cheers.